Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani kwa mwaka huu 2024 imejumuisha maudhui ya taifa letu, hususani uhamasishaji wa zoezi la ukusanyaji wa maoni katika mchakato wa kuandaa dira ya taifa ya maendeleo ya 2050, pamoja na maudhui ya dunia ambapo kauli mbiu ni idadi ya watu takwimu ni muhimu kwenye kufanya maamuzi sahihi katika sera na mipango ya maendeleo yenye usawa wa wote. Aidha, katika wiki hii ya maadhimisho kumekuwa na mafanikio makubwa na mwamko wa ushiriki, hususan katika shughuli za utoaji wa huduma za afya ya uzazi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, Tanzania ina idadi ya watu milioni 61.7 na ukuaji wa kila mwaka wa 3.2%. Lakini mkoa wa Geita wenye wakazi milioni 2.9 una ukuaji wa 5.4% ambao ni juu ya wastani wa kitaifa. Ni matumaini yangu wananchi wetu hawasingeweza kupiga hatua kama hawana tende kutuwezesha kuwekeza sana za kisekta. Ya corporation ambayo tumeiona inakwenda kwenye 6%. Manake Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye sekta ya afya. Bila kuwa na uhakika wa huduma za afya, mama zetu na watoto chini ya miaka 5 sabaji ilikuwa changamoto. Tumejenga hospitali za rufaa 2, hospitali ya rufaa ya Chato inatoa huduma na hospitali ya rufaa ya mkoa iliyopo hapa Geita inatoa huduma. Wananchi wa Geita wamenufaika na fursa hii ya maadhimisho. Hivyo ni waombe waweze kutumia elimu na uelewa wa masuala ya idadi ya watu kwa manufaa yao binafsi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa washiriki, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni wazi kuwa dira ya maendeleo au dira tunayoendelea kutekeleza kupitia mpango wa 3 wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, yaani 2021, 2022, 2025, 2026 itafikia ukomo mwakani, yaani mwaka 2025. Aidha, mafanikio ya wazi yamepatikana katika ukomo katika kutekeleza dira ya mwaka 2025.